Nairobi Mike Sonko amejiunga na muungano wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu rais William Ruto. Haya yanajiri baada ya mvutano kati ya Sonko, mahakama ya juu na tume ya IEBC baada ya kukosa kuidhinishwa kuwania ugavana wa Mombasa. Sonko sasa anatarajiwa kumpigia debe naibu rais William Ruto siku chache tu kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Awali Sonko alikuwa ametaja kuwa asipoidhinishwa atamuunga mkono mgombea wa ugavana wa UDA Hassan Omar. Na kama anavyotuarifu Senge Suzi, Sonko ameahidi nyadhifa mbalimbali kwenye makubaliano na muungano wa UDA. The government to allow Ali Mbogo to vie as governor. If they fail, we are not going to support a puppet called Sida la Ziada. We are not going to support that, to support that project. We better go the other side and support Hassan Omar. Haya ni matamshi ya Sonko siku mbili zilizopita, na leo basi akatekeleza alilosema baada ya kujiunga na muungano wa UDA na kupokelewa na naibu rais William Ruto. So ameenda wakateza Sonko. Sonko ameenda Nairobi akaomba kiti, akafanya bidii, akachaguliwa. Hawa majamaa wa handshake wakakuja wakahangaisha Sonko mpaka wakamtoa. Wakaenda wakamdanganya ati oh, tutafanya, mwisho wakamfukuza tena. Wakamwambia ati toka Nairobi enda Mombasa. Sonko amefika Mombasa, amezungushwa mpaka jana ameambiwa wewe kwenda. Sasa nimemwambia Sonko wacha kuhangaika, wacha tu mimi tuje kuja tufanye kazi pamoja. Kulingana na stakabadhi tulizonazo, Sonko alikubali kujiunga na muungano huu baada ya majadiliano ya muda na kufahamu kuwa swala la kuidhinishwa kuwania ugavana na IEBC linachukua mkondo wa kisiasa. Katika makubaliano ya hii leo, Sonko anatakiwa kuunga mkono wagombea wa kiti cha ugavana katika kaunti za Nairobi na Mombasa, na iwapo wagombea hawa watanyakua ugavana, basi Sonko atapata nafasi moja ya waziri katika serikali kuu, makatibu watatu, mabalozi wanne, mawaziri watatu na maafisa wake watatu katika kaunti ya Mombasa. Isitoshe, mawaziri wawili na maafisa watatu katika kaunti ya Nairobi. Sonko ameamua kuunga mkono UDA baada ya jitihada zake kuidhinishwa kuwania kiti cha ugavana kutofua dafu. Hata hivyo, Sonko tayari ameelekea katika mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kusaka mwelekeo, akisema kuwa mahakama ya juu hapa nchini imemdhulumu. IEBC hata hivyo haijatoa taarifa kamili. Mtihani sasa ni kwa Sonko kuzidisha kampeni na uungwaji mkono wa wagombea Hassan Omar wa Mombasa na Johnson Zakaja wa Nairobi. Swali ni je, Sonko ataweza ama atawezwa? Senge Suzi, Look Up TV.